bwana, siku zote mafanikio huwa hayana formula ama kanuni kamili ya kusema kuwa ukiifuatanisha itakutoa, bali huwa kuna vitu ambavyo ukizingatia unaweza fikia mahali pazuri ambako ni nafuu kuliko ulivyodhania. Wasanii wengi katika tasnia mbalimbali imewachukua muda kutambua nyenzo gani au njia zipi za kupitia ili waweze kufikia malengo na jinsi ya kumudu pindi wanapofikia hayo malengo. Leo nitaenda kukupatia siri tano za kuwa msanii bora na mwenye mafanikio. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umesubscribe ama umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila tunapotoa habari zingine ama video zingine kama hizi unakuwa wa kwanza kabisa kupata habari. E bwana, karibu tuende nalo. Moja, sanaa iwe kiini cha maisha yako. Unapoamka au kabla hujalala, inabidi uwe unafikiria kuhusu sanaa. Kitu gani kingine ufanye cha sanaa ambacho kikifikia mashabiki kitaweza kuwaongoa na kuwaburudisha kwenye nyoyo zao? Muda wako mwingi utumie kufanya sanaa na jinsi ya kuitangazisha ili uweze kufikia wengi, maana kazi inaweza kuwa nzuri, sema hamna njia ya kuifikisha kwa walengwa. Kwa maana nyingine, sanaa inabidi iwe kazi yako kwa muda wote. Ifanye kwa kujiamini na kupenda bila kushurutishwa. 2. Elewa jinsi sanaa inavyokwenda mkabala na biashara. Msanii inabidi aelewe sekta ya ujasiriamali katika sanaa ili aweze kuingiza kipato kupitia sanaa hiyo. Kunapokuja njia mpya ya kibiashara katika sanaa, msanii hana budi bali kuelewa njia hiyo, ajue atafaidika vipi na haki zake ni zipi ili ajiunge nayo moja kwa moja, au anaweza akagawa madaraka hayo kwa wasimamizi au msimamizi wake ili yeye aweze kuendelea na mambo mengine, huku wasimamizi waweze kumsaidia kwenye swala hilo. Hii itaokoa muda na hata kumfanya afike mbali zaidi, kama akizingatia hizi siri tano za kuwa msanii bora na mwenye mafanikio. 3. Fanya kazi kwa bidii. Unaweza kuwa msanii mzuri na unaipenda kazi yako, sema ni mvivu katika utekelezaji wa kazi yako. Hii inaweza kukurudisha nyuma kimaendeleo. Msanii unatakiwa uwe unaipenda kazi yako, lakini pia uwe na juhudi ya kufanya kazi yako, kwa kuwa mafanikio hayaji hivi hivi. Pindi utakavyojituma, pia itawapa mshawasha hata walio pembeni yako kujitoa zaidi kwa kukusaidia, kwa kuwa wanaona una mwelekeo. Ukiwa mvivu utabaki kupewa sifa tu, lakini hausogei kwa namna moja au nyingine kimaisha. 4. Kutokata tamaa. Katika sanaa huwa kuna vitu mbalimbali ambavyo lazima msanii akabiliane navyo ili kufikia malengo. Na vitu hivyo huwa vinakulazimu kufanya kazi ya ziada au kufanya kazi kwa bidii, maana kuna kupanda na kushuka katika sanaa, hasa kipindi kile unapokwama. Haikupasi kukata tamaa na kughairi kabisa, bali inapaswa uichukulie kama changamoto na kisha uifanyie kazi. Uwezi jua pale unapokata tamaa kama ungekomaa na kuendelea kidogo, mafanikio kumbe yalikuwa karibu. 5. Kaa na watu wenye mawazo chanya. Usipende kuzungukwa na watu wenye mawazo hasi na wewe, sana sana tukija kwenye upande wa sanaa unayoifanya. Utakuta badala watu wakusaidie kimawazo na ushauri, wao cha kwanza ni kukuambia achana na sanaa hiyo unayoifanya kwa sababu zisizo na msingi. Jitahidi kukaa na watu wenye mawazo chanya kiasi kwamba anakupa ushauri pindi anapoona umeteleza ama jinsi ya kufikia malengo. Wasanii wengi wakongwe wanaweza kukusaidia ama kukua msaada kwako wewe msanii chipukizi, kwa kuwa wana ufahamu mkubwa na ujuzi ambao unaweza kukusaidia wewe kwa namna moja au nyingine. Jifunze kutoka kwao, kisha chukua ya kwao, changanya na yako, na utajikuta unafika mbali bila kutarajia. Na hizo ndo zilikuwa siri tano za kuwa msanii bora na mwenye mafanikio. Bwana, mimi naitwa Rich Mizuka aka Rich Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. E bwana, inshallah.